Unawatu wana maheta, wanaeta wakizema sijui MCA o. Kila kitu wanashikanisha, o sijui MCA anakuwaga hai. O sijui nini. Ni ukweli mina kuwaga hai. Na kuwaga hai, high on demand. Simulisikia juzi nilitumanisho na Rari, ule wa TV. Rari. Haito Rari nani? Alinitumanisha. Nikasikia ati naitwa niende kwa TV. Nikachangamka nikaambia wase wale dea kwa kina Piedo wote. Nimeitwa kwa TV. Mimi nikienda peke yangu jote za kaniambia hapana. Au tuachi hapa. Ati akasema ati anasikia huko kuna kwa na vyombo vya habari. Na hawezi kosa machakula huko kwa hizo vyombo. Teke, mimi na wao tukafika hapo mbele ya Nation Center. Mnaijua? Lakini kufika, wale masako soja wakaanza kutuzuia, mnawajua? Masako soja wenye, wale KDF wanaka buduki. Situ kwa naenda kuigizo kwa TV, anatuliza ati, mnataka nini? Hati, pia nataka kawabia, tunataka kuigizo kwa TV. Nikatuambia mwezi igizwa nyote. Vyoto akakasirika. Kwa nini nini baya? Hati wanasema lazima kwanza wasijua tu screenshot. Hiyo kitu yao ya kufanyia mtu hivi, hivi, hivi. Wakaza, mtu wa kwanza. Alitoa hiyo kitu hivi huyo, huyo sako soja. Hiyo kitu ya kupitisha, mnaijua? Kutoa hivi tu. Maserati kalikuwa hapa mbele ikaanza kulia ti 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 ti. Nikajua tu ni venye Maserati kanapenda kulialia ndio maana inalia. Kidogo Piendo ndo alikuwa wa pili. Ikaekelewa hapa karibu na kichwa yake ikalia ti. Nikajua tu hizo ni zile vitu chafu chafu kanafikiria. Sasa Katuge, mnajua Katuge? Ale kadem ketu. Kafikiwa kasimama hivi. Ikaanzia juu, imenyamazi. Kufika hapa hivi ikaanza kulia tiii. Nikaenda nikakauliza, Katuge umevaa nguo zote? Juu kuna kinyasa kanavalianaga na masereti yenye tunatupaga mashiriki. Labda ndizo zilikuwa zinafanya hivyo. Imagine wakaambiwa hawataingia. Mimi peke yangu ndo niliambiwa hati mimi ndo nitaingia. Lakini nikawaambia kina aina shida nyinyi rudini. Nikawaambia warudi kwa ile TV yetu. TV mnaijua? Afya Center TV. Kiriko hapo. Waende hapo. Mimi nikipewa mamari na Rari, takuwa na wapatiriria hapo tuko TV. Lakini nilivyo hawakuambiwa waingie. Kina Jontes na Piento na Masireti hati wabio waigi uko dani. Kidogo wakenda washike mawaya. Muna watch NTV hivi. Mwani imezima pap. Mkithani ni stima imeenda kube si stima. Iwake tena pap. Lakini sasa ijajadika NTV. Imejadika CCTV. Chokola Channel Television Viwawa. Nacheza na kina Piendo. Mimi nikaashiriwa nikaikia hivi. Kuigia dani, ndio huyo sakosoja akanionyesha kanyumba kadogo. Kaniambia kanaitwa lift. Ati nikikaa dani, katanipeleka juu. Mimi nikaenda nikaigia dani vizuri. Kwa kali hivi kando nikaona machokora wengi kando yangu, nikashakaja. Kwani akina Piendo wamenifuata aje? Kwa kali vizuri, ah kumbe ni mimi. Ati mavio zinataka kunichesa.